Sisi tunasema mheshimiwa Kenyatta tunamheshimu, lakini katiba inasema baada ya mwaka 10 aende nyumbani. Inasema namna hiyo. Ndugu wangu huo. Ndugu wangu huo. Nani anakuwa kwa? Mimi nimekaa muda sijasema niko wapi. Nilichunguza sana. Na mnajua mimi nasema si mchawi wala si nabii, lakini mimi huona. Nimechunguza nikaona huyu anatosha. Huyu anatosha atoshi. Anatosha atoshi. Onyesha kwa mkono, ishara ya mkono.